Laikipia is very cosmopolitan. Kuna 38 tribes. Na tutie tuwa corona madhi na maria makara wa mapost election go kukotili. Yeah. Adu woku ni very friendly. Tumete kodo gorani gorani. Nito wakatoka iya nereidua the woku. Yeah. So, Laikipia ya tu uwa mahi yonema yago ni mwono. Liweo na yoti. Nekure border. There's a small section neta wo Laikipia North bordering Samburu na Isiolo. Yeah. Neo ni tugere tie kuira. We wrote a paper to the central bank. Ni horo wa corruption. Adwaria ma, a county ziria shia livestock pastoralist. Yes. Adwa kuiga besha pegi magura ga mayo. Mm-hmm. Mage ka overgrazing. Mm-hmm. Kana overbreeding. Mm-hmm. Afu maka invade Laikipia. Yeah. Where our landscapes are very well managed. Mm-hmm. Do maka maka huwa na tamareda kuweka money laundering na cattle. Na but we've written letters to the our county, to the central bank. Atuka mera mageria korora ngobe shiore. Korea shira uma na share huo Laikipia neke. Mm. Tureda o county. Ehote mudu waki migrate. Na yudha shigio ya ngobe mwedeme tuwarea nyiriri. Mm-hmm. Negure hiyo says. Yes. Pastoralist matirare hiyo. Mm. So it's, they're encouraging a very bad culture. Turugo na omari hiyo says. Yes. From where they're moving their cows to wherever. Wanashimagoro shikihoro ugu, todo ushiroka ginya Mount Kenya, kuwa overgraze, magashina, negedha ushoke kumerenye ki. Mm-hmm. So, there's a small section here, boda ito Isiolo na Samburu. Yes. But kuna association here, the deki riotogo wa Maya Triangle, elage likoro la maudumau. Yes. No, Laikipia kurea kunene gotili any issues. Okay.